kuchora ramani kuna hatua mbili. Hatua ya kwanza ni hatua ambayo unachora ramani kwenye karatasi ama kompyuta yako ambayo unatumia kuchorea ramani, na hatua ya pili ya muhimu kabisa ni kuchora hiyo ramani katika udongo. Na hii ndo hatua ambayo ina define architect na ndo hatua ina define engineer. Hapa tulipo tumeshaanza kuchora ramani yetu kwenye udongo, ili jengo la hapa juu tayari tumeshaweka msingi. Kinachofuata baada ya hapa ni kuweka mkanda wa zege. Tayari tushaanza kuweka conduit kwa ajili ya kupitisha njia za umeme. Hizi ni hatua ambazo natakiwa ziwe zishafanywa design. Mambo ya umeme na kila kitu tunakuwa tushafanyia design kabla hujaanza kujenga. Hapa chini sasa ndo tunaanza hatua ya awali kabisa kwa kuchora ile ile ramani. Sasa tunaichora kwa vipimo halisi bila kutumia scale kwenye udongo. Maanake scale inakuwa ni 1 to 1. Kwa sasa jengo letu kwenye ramani ilikuwa na scale ya 1 to 100. Tumelileta kwenye ardhi linakuwa na scale ya 1 to 1. Vitu vya kuzingatia wakati tunachora hii ramani kwenye udongo, yani hapa tunaita setting out kwa Kiingereza, ni kuhakikisha unatengeneza kitu kinaitwa square design. Kwamba kwenye kona tuweze kupata 90 degrees turning. Kulingana na kwamba design yetu hii inatakiwa na 90 degrees turning ili kuweka jengo lililonyooka, ukuta ulionyooka na unaofaa. Ili uweze kufanikisha kupata 90 degrees turning unatumia, hapa tunatumia njia ya roko tu, lakini malake ili uweze kuwa na uhalisia kabisa manake lazima uweke na plumbing bob. Kwa hapa tumetumia plumbing bob pamoja na square, ile square meter ya kupimia square, lakini pia tunatumia mita za kupima ukubwa wa lines zenyewe na tekniki za kiinjinia kulingana na vifaa tulivyo navyo on site. Kwa ujenzi unajenga kulingana na material ulionayo kuhakikisha kwamba design inakuwa safi kama ulivyoitarajia. Karibu Swahili Builders.